بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ويا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما إنا لله وإنا إليه راجعون وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين يقول الله سبحانه وتعالى قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون صدق الله العلي العظيم السادة العلماء wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykumussalam. Nikihatimisha mada tunayoizungumzia kuhusu mitihani na masaibu, tulisimama katika majlis ya jana tukijaribu kujibu suala linaloulizia kaifa nuwajihul masaib wal ibtilaat, vipi tutakabiliana na masaibu na vipi tutakabiliana na mitihani. Na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukaeleza mambo kadha wa kadha ambayo twataka tuwe nayo. Na kabla sijaingia katika nukta ya leo, nataka kujaliza yaliyobakia jana ambao wakati ulinimalizikia sikuweza kuyazungumzia. Katika mambo wanayotuhusia maulama na yanaosaidia na kuwa na mchango mkubwa katika kukabiliana na masaib, la tashku ila nnas, wanatuambia usiwe na tabia ya kushtakia watu matatizo yako, usiwe na tabia ya kulalamikia watu matatizo yako. Toba, na nikisema namna hii simaanishi pia umeze peke yako, lakini wako wanaostahiki kuyajua mambo yako na ambao waweza kuwa na mchango wa kimawazo ama wa kimada wa kukusaidia kutatua. Wako na wengi ambao hayakuongezei kitu ukiwaelezea isipokuwa ni kejeli mara nyingi. Vile vile sisi twatakikana tulalamike zaidi na tupeleke mashakwa zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio alqadiru wa kuweza kututatulia matatizo yetu. Na ndio utampata katika suratu Yusuf aya ndio isoma Nabii Allah Yaqub, mambo yalipokuwa mazito na yeye, masaibu makubwa makubwa, alikataa kuzungumza na watu, akatoa maneno haya ambayo yamesajiliwa kwenye Qur'ani akinena qala, akasema Nabii Allah Yaqub
innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Mimi malalamiko yangu, mashtaka yangu, maombi yangu na yapeleka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akawaambia watoto wake, wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Na ujuzi nilionao mimi wa yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi hamumiliki maarifa kama hayo. Kwa hivyo ndugu zangu, wakati ukibanwa, ule wakati unaotumia kushtakia watu, jitenge faragha, uzungumze na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali rakaa zako, sawa zikiwa ni za faradhi ama ni za sunna. Kaa kwenye msala ukiwa una udhu wako umelekea kibla, zungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lugha yoyote utakayo kuzungumza naye. Si lazima wakati unapotaka kuzungumza na yeye kumuelezea mambo yako, si lazima iwe ni dua ya Kiarabu. Kuna zile dua ambazo ni marui, waweza ukazisoma, ni mustahab. Lakini pale sasa unapojieleza hisia zako mwenyewe, sasa moja kwa moja jieleze kwa ile lugha unayoimiliki ambayo waweza kuzungumza ikafahamisha hisia zako, mkhutubu Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Na watizame mitumi na watu wema katika Qur'ani, wakati walipokuwa na matatizo wanavyozungumza moja kwa moja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile kabla ya kukutatulia matatizo, mawasiliano tu yakipatikana kati ya mja na Mwenyezi Mungu ni kama kuingiza chaji roho yako, ya kupa wewe nguvu ya kuvumilia, ya kupa wewe uwezo zaidi wa kuendelea, mbali na kwamba atakujibu ama hatakujibu. Ile itisal tu ikipatikana baina al-abdi wa maula ni kama vile simu uloiingiza kwenye nini? Kwenye chaja. Kitu kingine ambacho nataka kukiongezea, watuambia maulama katika hali ya mitihani na masaib, tadhakkaril ajra wa thawab. Itakusaidia kiasi kikubwa kujenga subra na kuvumilia. Yani jikumbushe malipo na thawabu ambazo Mwenyezi Mungu amewatengea watu wanaopewa masaibu na mitihani wakasubiri. Wako na thawabu gani? Juzi tulipokuwa katika majlisi ya mahfili ya Bibi Fatima alayha salam, kipande hiki nilikizungumza kwa urefu, nitajaribu tu kuyarudia mawili matatu ambayo yatajazia, na kwa wale ambao hawakuweko wafaidike. Ukitizama katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu amekwambia kuna baadhi ya matendo mema atakulipa moja kwa kumi. Manjaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Kuna baadhi ni moja kwa 700. Kama masala ya infaqu fi sabilillah, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin 100 habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Kwa hivyo moja ukitoa malipo yake ni ngapi? 700. Lakini subra, subra. Mwenyezi Mungu amekataa kutoa hisabu na ametuambia hakuna namba yaweza kudhibiti malipo ya subra. Alipofika kwenye kueleza thawabu za kusubiri, alituambia innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Bighairi hisab. Hakika si lingine, wale wenye kusubiri watalipwa malipo yao, hakutakuwa na hisabu. Yani kwa lugha za kileo nikawaambia utapatiwa open check, ukajaze mwenyewe.
utaandika ngapi. Sasa sabri ndio ngome, ndio silaha kubwa ya kupambana na nini? Na masaibu na mitihani. Lakini ni mzito, kusubiri si kitu rahisi hivyo, paka ujizowezeshe, ufanye mazoezi. Jisaidie kwa kukumbuka kwamba kuna malipo mazuri. Kama yule anayefanya kazi ngumu, akabeba mizigo mizito, inaumpa moyo zaidi, ni ajua baada ya kazi atapata nini? Atapata ajira yake. Na ataweza kupata chakula cha kupelekea familia yake. Ule ujira wa shilingi 10,000, shilingi 20,000, 100,000, 1,000,000, ndio unaompa yeye msukumo wa kuvumilia shida zote anazozifanya katika ile kazi. Na hayo ni malipo madogo yanayotoka kwa mdogo kiumbe dhaifu anaoitwa mwanadamu. Fakaifa idha kana al-ajru wa thawabu min Allah subhanahu wa ta'ala. Fakaifa idha kana thawabu huwa al-janna. Ikiwa ni pepo khalidina fiha. Sasa hii itakupa wewe moyo wa kuvumilia. Mwisho nimalize hapa katika mambo ambayo tunataka tuyatumie katika kukabiliana na masaibu ni kujihasibu. Tusubiri, na haya nimeyazungumza nyuma na yatilia mkazo, lakini kuna baadhi ya masaibu ni matokeo ya makosa yetu. Na makosa si lazima makosa ya kuasi. Sikilizani vizuri sana hapa. Sisi kila tukitaja makosa twakimbilia kwenye kufanya madhambi. Hata makosa ya kukosa kupiga hisabu zinavyofaa. Umefungua biashara hukufanya research ya kisawa sawa. Na Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Katika wasia wake alomuusia Kumail, ane mwenye duau Kumail, alimwambia wa'lam ya Kumail, jua wewe Kumail, ma min shay'in, hakuna kitu chochote unachotaka kukifanya, illa watahtaju fihi ila maarifa, isipokuwa kabla ya kukifanya wahitaji umiliki maarifa ya kutosha ya kile unachokwenda kukifanya. Sasa mara nyingine sisi masaibu, mtu atakuja na pesa zake aziinvesti, azielekeze kwenye biashara kubwa bila ya kuwa na hisabu za kutosha, bila ya kuangalia soko ikoje, bila ya kuangalia demands zikoje, talabu yataka nini. Miezi miwili biashara ikaja ikamwangusha, ikamfukarisha. Ni msiba ule umempata. Watoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna masulia yake kwa sababu amekwenda kufanya jambo na hakupiga hisabu za kisawa sawa. Hadha khata. Na hakuna fikra kama walizonazo baadhi ya Waislamu kwamba mambo ya Kiislamu huenda bila ya mipango. Bora umtegemee Mungu tu. La, mtegemee Mungu, piga na hisabu za kisawa sawa. Kuna watu huja wakapata misiba katika ndoa zao. Mtu akaoa au mwanamke akaolewa, lakini katika kutaguana hakukuzingatiwa misingi ya kisawa sawa. Kulizingatiwa mara nyingine shahawati za muda na ujana. Ndoa ile isiingiane, na badala ya kuwa isiingiane ikamsababishia mtu matatizo katika maisha yake yote. Kwa sababu, ndugu zangu Waislamu, ndoa ni kitu muhimu. Kufaulu katika ndoa kwaweza kuwa ni msingi wa kufaulu katika mambo yako yote mengine katika jamii. Na kufeli katika ndoa kunaweza kuwa ni sababu mpaka ya kukufelisha kwenye biashara zako, kwenye makazi yako na kwenye kila kitu chako. So pale ndio msingi wa asakina na atumaanina. Sio, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu
ilaiha, asakina, utulivu wa kinafsi waanza pale. Sasa kukakosekana, hususwa vijana, wakatumia tu vipimo wa aljamalu dhahiri, urembo tu, peke yake. Hawakuwa na hisabu za kisawa sawa, ndoa ikawa kosti thamani kubwa katika maisha yao. Na ikawa ingiza kwenye masaibu. Na si makosa, hajafanya madhambi. Ameoa sharaan, lakini ameoa kwa vipimo ambavyo sizo za kisawa sawa. Sasa pale tuatakikana, pia turudie hisabu zetu. Kwa sababu maamuzi tunayoyachukua muhimu katika maisha yetu yanatufuata mpaka mwisho wa kufa kwetu. Baadhi ya maamuzi, maamuzi madogo tuweza kuyachukua. Wewe mwangalie yule wanakwambia dereva, baina ya kuokoka yeye na kuwaokoa abiria, na baina ya kuangamia yeye na kuangamiza abiria, ni maamuzi yanayotakikana yatukuliwe kwa haraka, pengine hata sekondi ni nyingi. Hata sekondi moja ni nyingi. Wakati kunapotokea accident, mara nyingi ni kitu kinachotokea ghafla na chahitajika maamuzi ya ghafla, ya haraka sana. Huna time ya kufikiri, lakini maamuzi yale yaweza kuwa ndio yatakufuata katika maisha yako mpaka mwisho. Ima katika kufaulu ama katika kuteseka. Ndugu zangu wapendwa, haya ndio mambo ambayo nitatosheka nayo niingie katika nukta ya mwisho ya kukamilisha darsa yetu, nayo ni albalaya wal masaibu fi madrasati ahli albayt wa tajalliyatuha fi Karbala. Balaya na masaibu katika madrasa ya ahli albayt na madhihirisho yake katika siku hizi za Ashura. Juzi kuna rafiki yangu aniandikia message. Suala aniuliza, kuna hii hadithi imepokewa kutoka kwa Amirul Mu'minin alayhi salam inayotuambia, ukitaka kuingia kwetu jitayarishe na ufukara. Kuna hadithi nyingine yasema kwamba barabara yetu hii ni tariqu dhati shauk, ni barabara ya miba. Sasa yasema, mimi haya mambo sijayaelewa, mbona kuna wafuasi wa ahli albayt na si mafukara? Kisha itakuwaje kufuata haki iwe ni sababu ya kuwa fakir? Toban, sitaki kulijibu kwa urefu hapa, lakini hili neno fakir lina maana pana sana. Alfakiru si fakiru almali peke yake, kwa kuwa kuna sababu nyingi. Lakini kwa ufupi, Uislamu wote, kabla ya kuja kwenye madhhab, Uislamu wote uko na changamoto na matatizo. Si Uislamu wenyewe uko na matatizo. Wakati tunapotaka kutembea kwa misingi ya Kiislamu, inatuweka moja kwa moja kwenye barabara ya masaibu na changamoto. Kwa nini? Kwa sababu kwanza, haki siku zote iko kinyume na maslaha na hawa. Haki mara nyingi haiendani na hawa zetu na maslaha yetu ya kibinafsi. Na batil mara nyingi yaambatana na kushibisha matamanio ya nafsi zetu. Ndio ile hadithi tunayosomewa kwamba aljannatu mahfufatun bil makari wan naru mahfufun au mahfufatun bimadha bishahawat. Pepo imezungukwa na masaibu, lakini moto umezungukwa na matamanio. Kuiba ni raha, tukiondosha dini ni shortcut ya kupata pesa bila ya nini, bila ya shida. Kuzini ni nini? Ni raha, tukiondosha nini, dini. Kwa sababu washibisha matamanio yako popote unapotaka, kwa yoyote unayetaka, na hakuna masulia, responsibility zozote zinazokufuata. Lakini kuoa ni masulia.
ni majukumu, ni kuwajibika, ni changamoto. Kufanya kazi uzipate pesa kihalali ni kazi ngumu. Leo waweza kumuona mtu wa kawaida kutoka asubuhi na pengine ameamka saa 11, hana uwezo wa kulipa daladala, atembee kwa miguu pengine kilomita 10. Alfajiri yuko barabarani ili saa 2 afike wapi? Kazini. Afanye kazi ngumu kutoka asubuhi mpaka jioni, akirudi nyumbani amerudi na shilingi 2000. Lakini kuna watu shekhe, kama yule alokileta kiti cha Balkisi, kwa nukta moja yuwatengeneza mabilioni ya pesa kwa njia za hapa na pale. Taingia kwenye deal ya drugs, mzigo mmoja wewe ushakubadilisha nini? Maisha yako rahisi na utajiri wa haraka. Kwa hivyo siku zote unaona, kila wewe ukitaka halali, kila wewe ukitaka kulinda misingi ya kisharia, kuna jasho lazima litoke. Na kila ukitaka kuenda kwenye haramu, unakuta raha na rahisi. Sasa Uislamu ndio kwenye changamoto. Pili, maadamu katika hii ardhi kuna haki na batil, kuna na wenye haki na wenye nini? Na wenye batil. Na walipokuwa wenye batil, katika kuitetea batili yao, hawana kanuni, hawana maadili, hawana tabia, wao wanafanya chochote. Lakini wewe pamoja na kwamba una haki, huruhusiwi kuitetea haki yako kwa njia ambazo si za sawa. Huruhusiwi, hata kama ni haki. Pia hiyo inakulazimu wewe uingie katika nini? Matatizo. Na ndio pale kulipotoka propaganda baada ya Muawiya kufaulu kidunia na kumshinda kidunia al-Imam Ali, kukatoka propaganda kwamba Aliyun la ilma lahu bisiyasa. Ba Imam Ali si mjanja wa kisiasa. Yeye ni mtu wa haki, kusali nini, lakini mambo haya ya siasa hajui. Na mina al-asaf, baadhi ya mashekhe na wanazuoni wako na fikra kama hizi pia, kwamba Imam Ali alikuwa si hodari kisiasa, na ndio aliweza kuchezewa. Yakamfikia mwenyewe maneno kama haya, ndio akayajibu akisema, wasema mimi sijui siasa, wallahi lau nataka kuingia kwenye ujanja, hakuna mmoja katika dunia hii ataniweza kwa ujanja. Yani ikiwa ni hizi siasa za kudanganyana, kama vile alivyokuwa Muawiya akinunua watu, akiwaahidi watu mamlaka, ukiniunga nitakupa ugavana, ukiniunga nitakupa kadhaa, ardhi za gawanywa, pesa za gawanywa. Lau yeye alitaka kuingia, angewashika wote, angewanunua. Bali baadhi yao walimkimbia kwa sababu alikataa kuwanunua. Alipobaiwa tu kama khalifa, Talha na Zubair walimuendea na demand zao. Mmoja ataka Basra, mmoja ataka Masri, sijui apewe ugavana. Akawajibu maneno yake maarufu akiwaambia, laisa amri wa amrukum wahid, laisa amri wa amrukum wahid, mimi na nyinyi hatuna mtazamo mmoja, hatuna mizani moja. Kwa nini? Innani uridukum lillah wa antum turidunani li anfusikum. Mimi na watakeni nyinyi lillah, nyinyi mwanitaka mimi ni waunge mkono kwa ajili ya nini? Wa hadha firaku baini wa bainaku. Ndio sasa kukatokea zita za Jamal. Wa ila lau aliwapa, hakungekuwa na vita vya nini? Vya Jamal. Kwa sababu watu waloteza dauri kubwa katika harbul Jamal, mmoja ni nani? Ni Talha na mmoja ni Zubair. Maarufu hii katika historia. Sasa hivi ndio haki inapotuweka sisi katika tariqun dhati shaw. Sasa ongezea, kama anavyosema Sheikh Muhammad Jawad Mughniya rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake, kama sikusahau, nimekisoma zamani sana, imma ash-shi'a wal hakimun au ash-shi'atu fil mizan. Kimoja katika kitabu hizi ziwili, mwanzo wa kitabu asema makosa makubwa walioyafanya mashia katika ulimwengu
na ambao walipa thamani mpaka leo ni kubahatika kwamba wao walikuwa ni wapinzani. Na upinzani siku zote ni lazima ulipe nini? Ulipe thamani. Si katika utawala kuna chama cha tawala, kuna na chama cha upinzani, sio? Kuna walioko kwenye mamlaka, kuna na walioko kwenye upinzani. Sasa ukiangalia hatu ya Ahlul Bait kwa muda wa miaka 1000 na kitu, tukitoa kidogo ile daula al-Fatimia iliyokuweko wapi? Masri. Ndicho kipindi ambacho Mashia Ismailia, si Mashia Ithna Asharia, walikuwa katika mamlaka kiwango fulani. Lakini Mashia Ithna Asharia na Ahlul Bait ala tuli tarikh, na mpaka leo katika daula nyingi ukiondosha Irani peke yake, wao yumathiluna madha? Ni muaradha, upinzani. Na upinzani siku zote ni lazima ulipe nini? Ulipe gharama kubwa. Na hasa ukiwa upinzani wenyewe ni upinzani katika serikali zenye mfumo wa kifalume. Kama hizi serikali zetu za leo ni serikali za demokrasia, masala ya haki za nini? Za binadamu, haki za kujieleza, nini? Haya yamekuja juzi na jana katika karne hii ya 20 baada ya vita vya kwanza na vya pili ulimwenguni. Lakini ukirudi nyuma huko na baadhi ya dola paka leo kama Saudia, Bahrain, mwaona watu wanapolipa thamani. Na kwinginepo, tawala za kifalme kawaida zinakuwa ni tawala za kidikteta. Sasa na muaradha ndipo wengine walitindwa, wengine walipewa sumu, wengine wakafungwa jela miaka mingapi? Saba. Utawaona maimamu wenyewe walilipa thamani kubwa na wafuasi walilipa thamani kubwa. Kwa mfano wa Hujr ibn Adi, tukuwa mfano wa Muhammad ibn Abi Bakar alivotiwa katika tumbo la punda akiwa hai na akapigwa moto. Mtukue Maithamu At-Tammar aliyokatwa ulimi wake kwa makasi ya moto kwa sababu tu ya kutunga mashairi kuwasifu nani? Watu walikijengewa kwenye ukuta. Watu walikificha kwamba waitwa majina ya Ali na Hassan na Hussein. Ilikuwa ni shida ukiita mtoto wako jina hili. Na tatizo Waislamu leo hawasomi historia. Mtu atakuja tu leo aanze kukuataki wewe takia sijui nini, lakini hajasoma historia, akaona masaibu na mitihani, wao wanamlaumu mwenye kufanya takia. Ndio ile kosa kwa marehemu. Sijui usemi huu huko unatumika kule kwetu Kenya, watumika huo. Marehemu ni yule aliyogongwa na gari. Sasa dereva hana kosa, mwenye kosa ni nani? Sasa wakifupisha kule Kenya wasema kosa kwa marehemu. Sasa mimi niliadhibiwa, nikateswa, nikauliwa watu wangu, paka nikafikia wakati nikaamua kuficha itikadi zangu. Kosa limekuwa langu mimi, hajadiliwi alioniadhibu na aliyenitesa, na mpaka akanifikisha kwenye kiwango cha kunipokonya uhuru wa kujieleza. Katika ulimwengu tunaodai kwamba kuna uhuru wa nini? Wa kujieleza. Huyo hana kosa. Kosa kwa nani? Kosa kwa marehemu. Hili ndio tatizo liliyoko. Kosa kwa Ammar bin Yasir. Kwa lugha nyingine, si Ammar bin Yasir aliteswa? Mama yake akafanya nini? Akauliwa. Baba yake mpaka akatamka maneno ya kufuru. Takia ya kwanza ilifanywa na Ammar ibn Yasir. Akawa yuwalia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, na Qur'ani ikateremka kanena illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ila yule aliyotendeshwa nguvu ikiwa moyo wake bado uko pale pale. Kisha Mtume akamwambia Ammar, fa in'adu fa'ud. Wakikuregelea tena kukutesa, regelea tena kunitusi. Maraki aliambiwa amtusi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mmekupa ruhusa. Hii ndio takia. Sasa utaiita takia, utaiita nini, ni sita kwa nusu darzeni. Hakuna shida. Majina tusitete kwenye majina. Twende katika nini?
fikra yenyewe. Sasa ukisoma msururu huu wa historia, na nawaomba vijana, sijui kama kimefasiriwa hapa kwa Kiswahili kiashia wal hakimun, na wale wanaoweza kusoma Kiarabu utakipata kwenye mitandao. Kisomeni, aeleza historia, maana yake ni mashia na watawala. Historia ya mashia waliopitia katika watawala mbalimbali. Walifanya nini? Utakuja kufahamu sasa wakati unaposoma hadithi kwamba hili ni tariku dhati ash-shauk au fastahid lilfaqr, jiandaye fukara, watu walipokonywa mali yao na mpaka mwisho. Madrasa ya ahli albayt, napenda ni wanukulie maneno machache kutoka kwa babu yao mwenyewe kisha na baadhi yao. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Atuambia la takunu mu'minan. Sikilizeni kwa uzuri masikio yenu haya maneno. La takunu mu'minan. Hutakuwa mu'min kamili hatta ta'udda al-bala'a ni'matan war-raha'a mihnatan. Paka ufikie kiwango cha kuona masaibu na balaa ni neema kwako. Uwe na itikadi hiyo, sio kujifanyisha. Ufikie katika stage wewe lile linalokupata. Kullan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Kila kinachotupata chatoka kwa Mwenyezi Mungu na ni neema kwetu. Hata kama dhahir kinaonekana ni mateso. Na hizi raha nyingi uzione ndio matatizo. Raha mtu kuishi, nitakuja kuwasomea hiyo hadithi. Mtu akaishi mwaka, miaka miwili, mitatu, kumi, ashuka kama barabara ya lami imezonyoka sawa. Hata kichwa hakimuumi. Kila kitu chake huenda sawa. Ndugu yangu, rudia hisabu zako. Ukiona hali hii, rudia hisabu zako. Kwa nini? Kuna hatari ya kitu kinachoitwa istidraj. Mwenyezi Mungu akimtukia mja humpa istidraj. Istidraj nini? Yuwamfungulia mafanikio azidi kuzama. Azidi kunini? Kudidimia katika mabaya. Ndio ile asema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Sanastadrijuhum istidraj ni kule kukufungulia kamba ukaenda. Hatari. Au al-imhal, kama kwenye ile sura tuambia famahilil amhilhum ruwaida, pia ni katika aina ya istidraj. Kwa hivyo neema za mshuko miaka na miaka, hakuna tatizo lolote, hakuna shida yoyote. Kidogo kuna question mark, yataka tuitizame kitu fulani. Msikilizeni Imamu Zainul Abidin alayhi salam. Allahumma salli ala asema inni la akrahu an yu'afa ar-rajulu fi ad-dunya wa la yusibuhu shay'un min al-masa'ib. Mimi nachukia kumuona mtu Mwenyezi Mungu amempa afya, amempa kila kitu, na hapatikani, hakumbwi na tatizo lolote katika maisha yake duniani. Huyo ni mtu apendezi kwangu mimi, kwa Imam Zainul Abidin. Yani huyo ni mtu hako sawa kiasi hicho. Lazima uzungumwe. Hadithi nyingine amepokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Atuambia al-mu'minu baina khamsin. Mu'min ako katika moja katika hali tano. Jitafute katika hizi. Ukiondoka hapa unakuwa katika ya pili. Kama huko ya pili, huko katika ya tatu. Huondoki katika hali hizi tano. Ipi? Mu'minun yahsuduhu, ima ana mu'mini mwenzake amuhusudu. Munafiqun yubghidhuhu, au kuna mnafiki anakufanya nini? Anakuchukia. Kafirun yukatiluhu, ama kuna kafiri anakupiga nini? Vita. Nafsun tunazi'uhu, na nafsi yako ya kuvuta kukupeleka kwenye nini? Mambo mabaya. Wa shaitanun yudhilluhu, na shaitani naye pia akuvuruta upande wake. Uko kwenye nyororo hizi tano.
Mwenzako kama wewe ana matatizo na mafanikio yako. Mnafiki ana matatizo pia na wewe. Kafiri anataka kukumaliza. Nafsi yako pia ni adui yako. An-nafsul ammaratu bisu. Pia ni msiba hii nafsi nayo. Ni mapambano makubwa sha. Ndio al-jihadul akbar. Na shaitani naye huku nje naye akutafutia nafasi. Haya yote ni mitihani. Na ni maswaibu. Hadithi nyingine atuambia, inna allaha la yughadhi abdahu almu'mina bilbala kama tughadhi alwalidatu waladaha billaban. Mwenyezi Mungu yuamlisha mja wake muumini kwa maswaibu kama mama anavomnyonyesha mwanawe. Yumo meelewa tashbihi? Mama anapomnyonyesha mwanawe ampa maziwa ni kwa kumpenda ama kwa kumchukia? Sasa na Mungu anakupa wewe maswaibu kwa kukupenda, ya maswaibu ambayo kwako ni kama chakula cha roho yako. Maziwa ya mama ni chakula cha mwili wako. Masaibu ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu ndio chakula cha roho yako, chaifanya roho yako saa zote isipotee, isipotoke, isikose mwelekeo. Hiyo hadithi inayotuambia. Nikimalizia kwa hadithi ya الإمام الكاظم عليه السلام اللهم صل على محمد عفوا الإمام علي عليه السلام اللهم صل على محمد أسمى أيها الناس إني واتو إن الله قد أعاذكم من أن يجور عليكم walam yu'idhkum min an yabtaliyakum. Mwenyezi Mungu amewalinda nyinyi hata wadhulumu. Hilo ni ahadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna siku atawadhulumu walau mithqala dharratin. Mwenyezi Mungu hatawadhulumu. Lakini Mungu hakuweka ahadi hatowapa maswaibu. Na hapa imama ataka kutufahamisha maswaibu si dhulma. Ikiwa wewe utaiona ni dhulma, la, si dhulma. Masaibu ni neema. Masaibu ni nini? Ni fadhla kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akamaliza kwa kusoma aya ya Mwenyezi Mungu akinena wa qad qala azza wa jalla inna fi dhalika la ayatin wa in kunna lamubtalin. Na katika hayo pana ishara za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakika sisi ni wenye kutoa mitihani. Katika ishara hizo miongoni mazo ni hii mitihani tunayowapatia. Hii ndio madrasa kwa ufupi, siwezi hii ni muhadhara nao wataka majlisi ya siku saba kuieleza maswaibu katika madrasa ya Ahlul Bayt. Hii ndio fikra fupi wakati unapokuwa wewe ni mfuasi wa Ahlul Bayt ujitayarishe kiasi gani katika mambo kama haya. Na mfano ndio utawakuta maimamu wetu, sera yao, maisha yao, katika kila kitu chao, walikuwa ni mfano bora wa mbele katika kukabiliana na masaibu. Na ikiwa kuna mtu katika sisi ana imani ama fikra ya kwamba ataishi hapa duniani kwa raha, ajiulize yeye na maimamu ni nani bora zaidi. Hata kujiuliza swala hili pia si mahala pake. Kwa sababu unaposema mimi na fulani nani bora zaidi, ni kama kiasi fulani umetuweka sawa. Na sisi ni viatu mbele zao. Hatuwezi kufikia. Ikiwa Imam Sadiq alayhi salam alipokuwa akifanya ibada, akiswali, kisha akimuita mtoto wake al-Imam Musa al-Kadhim, akimwambia hati kutuba Ali, hebu niletee zile zitabu za Ali. Akifungua, akisoma, akilia, akinena wa man yaqdiru ala ibadati Ali. Ni nani awezao kufanya ibada kama za Imam Ali? Imam Jafar Sadiq yuwalalamika kwamba yuwajitahidi hajaweza kufanya ibada kama anazofanya nani? Imam Ali. Sasa mimi na wewe tutajiweka wapi? Ikiwa wao kwa wao. Wao walikuwa ni mfano.
wote walipata matatizo, kila mmoja kwa aina yake. Tukianza na Fatima alayha salam. Yeye mwenyewe alisema subbat alayya masaibun law annaha subbat ala al-ayami sirna layalia. Masaibu yalionipata mimi lau yataletwa katika hizi siku zitabadilika ziwe usiku. Yani jua litazimika, litashindwa kubeba uzito wa masaibu yale. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib paka mwenyewe akazungumza katika Nahjil Balagha akiaeleza matatizo alionayo, fasabartu wa fil aini qadha wa fil halqi shaja, nikasubiri lakini nahisi bado mato yangu ndani kuna vijiwe na katika koo yangu kuna mwiba wanitoma. Na khutba kadha wa kadha. Ukija kwa al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba, matatizo yaliyompata yeye yuatoka kupambana na haki, watu huku wapanga mengine, watu wengine wamenunuliwa mpaka wamshike wampeleke kwa mikono, mpaka akafika wakati kwenda kufanya sulhu, lilikuwa si jambo rahisi kwake lile. Ni msiba mkubwa wa kuvumilia, ni hikma ya kubwa. Na ukija kwa yule ambaye ametukusanya hapa, ndio umefika kwenye kilele, kwa al-Imam al-Hussein alayhi salam, ambayo napenda ni khatimishe majlisi yangu kwa maneno aliyopokewa mwanawe aliyeshuhudia mambo haya, al-Imam Zainul Abidin alayhi salam, anapotuhadithia asema, innahu lamma asabana bitaffi ma asabana, hakika pale tulipokumbwa na masaibu katika uwanda wa Karbala, masaibu ambayo mayajua nyinyi yaliyotukumba, wa kutila abi alayhi salam, akauliwa baba yangu, wa kutila man kana ma'ahu min wuldihi wa ikhwatihi wa sa'iri ahlihi, wakauliwa na wale walokuwa pamoja naye katika wanawe na ndugu zake na baki ya jamaa zake, wa humilat haramuhu, na ikachukuliwa wanawake wao watakatifu wanisauhu, ala al-aqtabi yuradu bina al-kufa, wakawa twapelekwa mji baada ya mji twapelekwa Kufa. Faja'altu andhuru ilayhim sar'a. Imam Zainul Abidin anasema nilisimama nikawa naangalia ile miili iliyolala katika uwanda wa Karbala na iliyogelea katika damu. Alisimama akawaangalia, walam yuwaru, na haikuzikwa miili ile. Fayadhamu dhalika fi sadri, yani uma katika kifua changu, wayashtaddu lima ara minhum qalaqi, na huzuni yangu yazidi kuwa kali vile ninavyowaona. Fakadat nafsi takhruj, ilikurubia nafsi yangu kutoka, roho yangu kutoka kwa uzito wa msiba na hali ambayo kwamba mimi nilikuwa nikiiona. Watabayanat dhalika minni ammati, ammati yangu Zainab akaniona ile hali nilio, aliniona nimesimama mbele ya baba yangu, mbele ya miili ya ndugu zangu, ya jamaa zangu, na hali ya sikitiko na hali ya huzuni. Amati yangu nana Zainab akamuona, akamsonga, akamwambia, mali araka tajudu binafsika, kwa nini nakuona wewe umehujiangamiza nafsi yako, ya baqiya tajaddi wa abi, wewe ndio salio letu uliobakia wa babu yangu mtumi na baba yangu wa ikhwati. Fakultu, nikamwambia amati yangu, kaifa la ajza wala ahla, kwa nini nisibabaike na nisihuzunike, waqad ara sayyidi, namuona sayyidi wangu ambaye ni babangu, ni imamu wangu, ni kiongozi wangu, wa ikhwati, na ndugu zangu, wa umumati, na maami zangu, wa uldi ammi wa ahli, na waona musarraina bidimaihim murammalina bilara muslabina la yukfanuna wala yuwarun, wameuliwa, wametupwa miili yao katika majangwa, hawakuoshwa, hawakukafiniwa, kama yule mwenye shairi akanena, bi ayi dhambin dami jara, kisha kanena, ma ghassaluni ma kafanuni, sio, hawakumuosha, hawakumkafini, hawakumfanyia kitu chochote. Aendelea Imam Zainul Abidin atuambia, wala yaqrubuhum bashar, hakuruhusiwi mtu yoyote awakurubie, kaannahum ahlu baitin min ad-dailami wal khazar, kama ni watu ambao watoka miji ya mbali. Tasawwari wewe,
moyo wa Imam Zainul Abidin, moyo wa Sayyida Zainab alayha salam, moyo wa Nana Sokina au Sukeina na wengineo, ile hali ya maswai. Wata wale walouliwa, wale washakwenda kwa Mola wao, washakwenda katika Jannatul Khuldi, kama alivyokuwa akisema Aliul Akbar, hadha jaddi, huyu ndiye babu yangu, amekuja kuninesha mimi mimail Kauthar. Lakini tasawwar, wale walokuwa hai, walokuwa wakishuhudia kila anayeuawa mmoja baada ya mmoja, walikuwa hali gani? Kisha ndugu yangu, jiulize, je, umepata hata 5% ya masaibu kama haya? Hata 1% ya mitihani kama haya? Hiki ndiko chuo cha Karbala. Hii ndiyo madrasa ya Karbala. Sio madrasa ya kulia tu peke yake, kwamba sisi twapenda kulia. Sisi twalia tukijikumbusha misiba ambayo inabadilika inakuwa madrasa na kututayarisha hisia zetu tuweze kubeba mizigo ya dunia na kuendelea na hii safari ambayo Mwenyezi Mungu atutaka. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. إن شاء الله لنختميش مجلس na majlisi zitaendelea kesho, na nafikiri tutaelezewa program ya kuendelea, na nataraji nimeweza kufikisha kile ambacho kilichotarajiwa, na kama kuna nuksani yoyote ni ubinadamu wangu na udogo wa elimu yangu, na nawaomba dua zenu, na Mwenyezi Mungu awarahamu wote waliotangulia katika Darul Akhirah.